Eh, buda. Sema. Ukona ile kangu mkubwa. Kangu mkubwa. Ile ate. Kuchanga mkubwa. Sini, sahi mamba ni pati. Ini machingo na chai. Kuma na bote. Oh, sahi. Apa nukidanga. Doka na hii kwa wadja. Eh. Mambo? Uko poa? Hata mimi niko poa. Nataka? Nataka kuuziwa. Nataka? Asante. Oh, ni pana kaka. Kuna sukari. Nataka nini? Kuna sukari? Sukari. Na kuna sukari na mchele. Mchele iko. Na unga. Ziko? Ziko. Toa kwanza kasa. Oh, kasa. Okay. No, oh, sema. Oh, nipo na kaka. Haki customer. Unajua mimi najali customer wako sana. Nipo nataka sukari na unga. Yes. Na mafuta tu peke yake. Pesa. Pesa. Haki nipo nataka quotation. Nitakulipa. Unajua ujumi wenye inapeleka watu wa. Hata kama, si unajua mimi nakulipanga, hata kama sikulipangi vile, lakini si mwisho nakulipanga mimi nataka. Wewe unajua mimi nimekuona leo. Ai, si mimi napitanga hapa. Ai. Haki niko pesa sukari na unga na sukari nini? Hata si niko pesa sukari, niko pesa tu unga. Hiyo mingi hivyo. Na mafuta. Hiyo tu hiyo nataka tu. Hiyo iko na. Hata ni pesa sukari peke yake. Hata afadhali nipatie unga kuliko unipatie na sukari. Badala ya sukari, wachana na sukari nipatie unga. Wewe unga. Kwani mtu akiwa ana chake kweli? Hiyo ni unga. Sasa. Si ukinipatia mafuta pia. Mafuta. Umeisha? Sawa.